Chechi ni filamu bora ya Kiafrika iliyoandaliwa katika mazingira ya kipekee ambayo inaelezea uhalisi wa matukio yanayotokea katika jamii. Hero of the Chechi. Nyumbani kwangu watu si salama. Bwana asipolili, yeye alindaye akesha. Sipojisalimisha, naipeleka roho ya mkeo kuzimu. Asiyekusanya nami hutawanya, kwa sababu Hero of the Church. Hata akifa asikumbukwe kwa wema wake. Wewe mchinga, unajifanya shujaa. Mwalimu huyu kafikaje madhabahuni? Of the Church. Tuendelea kuwa kibaraka wa Warumi, na sisi huku tukiendelea kuwa maskini mpaka lini? Hero of the Church. Lakini wewe umechukua kiapo mbele ya Mungu, utalinda kanisa na kulihudumia. Hero of the Church. Saliti wa kanisa ameshauawa. Pata nakala yako sasa, ipo madukani. Hero of the Church. Kenfest Quality Tanzania Limited presents Saturday Morning. Jumamosi asubuhi. Saturday morning. Mtu mzima mwenye busara zako unaamua kuoa alafu unaishi kwa rafiki yako. Hayo maneno nimeyasikia sawa sawa au masikio yangu yananipotosha? Ulichokisikia ndio ulichokisema. Na maana gani dada yangu? John Dimbo ni mume wangu halali wa ndoa. Mimi ndiye nastahili. Saturday Morning. Bora ukifika. Iliyoandaliwa katika mazingira halisi ambayo wanaelezea uhalisi wa matukio yanayotokea katika jamii. Nyumbani na jenga, kumbe na bomoa. Una gari kwa sasa nimebomoa, siwezi kujenga tena. Hata mwandazimu pia hajui kama kichwa chake kina matatizo. Saturday Morning. Maria, tuondoke kuwa kero katika kuonyesha kero inayonipata mahali popote. Piga moyo konde. Napiga moyo konde lakini moyo wangu usiasifuni. Jikaze. Funga ndoa. Watamunganishwa kuwa kitu kimoja. Saturday Morning. Pata nakala yako sasa, ipo madukani. Saturday Morning.
Joyce Mombo. Abe mama mlezi. Mbona bado unateseka na hujaifanya kazi yako? Sijui hata jinsi ya kuanza kuifanya kazi yangu mama mlezi. Nenda kwenye nyumba moja ya mwanaume aitwaye Onesimo. Ana roho ya mama yako. Akakulipe badala yake. Ndio mama mlezi. Patricia Kisaka. Abe mama mlezi. Bado unahangaika sana. Na kazi yako haujaifanya ipasavyo. Nenda kwenye nyumba ya Profesa Dumba, kuna kazi ukaifanye huko. Lakini ugumu unafika pale kwenye matunzo. Ni kweli kabisa hilo unalozungumza. Nimekuta muhimu sana. Yeah. Na ndio maana nilikuwa nafikiria kwamba tukae tujadili jinsi gani ya kuwa na yaya hapa nyumbani. Yaya? Yeah. Kwa nini tena? Mimi mfanya kazi sitaki kabisa. Hapana. Kwa nini? Sasa. Mbona hili ni jambo la kawaida tu, familia nyingi zina watu kama hao? Ukizingatia ujauzito ulionao sasa. Miezi minne hapo mbele unafikiri utakuwa vipi? Lazima upate mtu akusaidia. Hata kama Conrad, mimi sasa hivi yani nimekuwa sina imani kabisa, yani sina imani na wafanyakazi. Ndio maana sitaki. Au unadhani kwamba akiwepo yaya utakuwa umepata mwenzako? Eti wenzangu. Wewe. Wala siamini hivyo. Na wala sikumaanisha hivyo. By the way, mimi ni mwanamke ambaye najiamini na sidhani kama nitaweza kuruhusu kitu kama hicho. Ila kuna sababu nyingine zaidi ya hiyo. Sababu gani? Nadhani kuwepo kwako kazini kumekuwa kutufanya usijue kinachoendelea hapa mjini. Mume wangu, hapa mjini, hususani hapa kitongojini, kumekuwa kuna mambo ya ajabu ajabu ambayo yanatokea. Mbona bado unapiga chenga? Unataka unieleze ni nini kinachotokea? Conrad, si unajua kwamba mimi sio mtu wa kuamini tu mambo kirahisi rahisi, lakini haya yaliyotokea ndio yamenifanya niwe na uoga kabisa kuhusu swala zima la wafanyakazi.
kweli na mtabda wako kula uonekane manake nini? Sasa nakwambiaje utaondoka ndani mwako. Lakini mama, mimi hapa sijakuja kupata kula, nimekuja kufanya kazi. Hata kama umekuja kufanya kazi, utafanyaje kazi bila kula wewe? Eh? Ndani ya miezi mitatu, sikuoni hata kushika tatunda. Una azimu utaondoka wewe, usinichezee mimi. Kwenda. Tena nishukone katika nyumba yangu. Umenisikia? Kenge mweusi wewe. Lakini mama, katika vitu vyote ambavyo umenipa, hakuna ambacho kilicho changu. Aha. Katika vitu vya mtoto wangu hamna kilicho changu. Pita ndani ukachukue vitu vyako. Pita. Mati. Martin, rudi. Patricia, asante sana mama. Hey. Naondoka. Na hiki nilichokuwa nakihitaji. Tokea hapa tu. Sikitika itakuwa mchelewesha kidogo kufikisha hospitali. Namlete tayari mshafariki. Kumpima mtoto, madaktari wenyewe walishangaa. Hayo mambo yametokea hapa hapa kitongojini kwetu. Hayo ni 9. 10 ni pale kwa Onesimo. Hivyo umwangalie vizuri mtoto na ufanye usafi wote. Sawa? Sawa mama. Mama, alafu sijui kama unakumbuka lile ombi langu kuwa nina shida na pesa kidogo katika mshahara. Sitaki kusikia hizo habari. Subiri mpaka nitakaporudi. Mama.
kusaidia nini? Naomba msaada nisaidie, kwani nisaidie chochote, kwani mtoto ana njaa sana. Sasa hebu toa ufuezi wako. Shida na pesa, kwani mtoto wangu anaumwa alafu ana njaa sana. Uliambiwa hapa ni kituo cha kusaidia watu wenye matatizo? Lakini mama, si unaona hali ya mtoto ilivyo mbaya. Unasema mtoto ni wa nani? Ni mtoto wangu. Sikiliza nikwambie binti, ninamfahamu vizuri sana mtoto. Huyu si mtoto wa UNESCO? Unataka kuniambia kwamba UNESCO na Priska wanakosa pesa ya chakula cha mtoto? Nakuuliza wewe, wanakosa pesa ya chakula cha mtoto? Sasa sikiliza, lazima hizi taarifa nifikishe bosi wako haraka iwezekanavyo. Naomba utoke, naomba utoke.
Hivyo unapenda mimi? Una utani mimi kuuliza? Hebu naomba nielewe. Kabla ya kumtembeza mwanangu kama chokolana na wazazi. Mapema na mimi ni mwoga ife naogopa. Unajua hayo huwa ni mambo ya imani tu. Mtu kama ukiamini kwamba jambo hili linatokea na kweli linakuwa hivyo. Lakini kimsingi mimi huwa siamini kabisa mambo kama hayo. Huwezi kunishawishi kukaa katika vitu kama hivyo. Hata kama mimi nimeshasema kwamba hakuna mfanyakazi atakayeingia humu ndani. Hakuna mjadala, full stop. Haya. Umeshinda wewe. Tuongee mambo mengine bali naye. Mimi ninachoona sasa hivi ni to focus tu katika kuachia watoto wetu urithi wa elimu bora. Basi. Swala hilo halina tatizo kabisa kwa sababu kama tulivyokuwa tumepanga tutafungua akaunti kwa ajili ya elimu ya watoto wetu na kuhakikisha kwamba kila mwezi pesa kutosha inaingia. Mama, kipindi cha mapishi kimeanza. Kimeanza? Ah, kwa sababu jamani.
dakika nyingi. Ndege kuna tano tu. Kwa sasa sidhani kama yana maana tena, maana naona umeshaweka msimamo wako tayari. Sio msimamo tu, bali inapaswa kila familia iwe makini sana katika jambo hili. Maana siku hizi wazazi yani wamekuwa hawako serious kabisa katika swala zima la kulea watoto. Ili mradi wanaachia tu wafanyakazi kufanya jukumu lao. Unajua wazazi inabidi wajue kila jambo linalohusu watoto wao. Na sio kuarushia huo mzigo wa fanya kazi au mayaya, kwa sababu hayo ni mambo ambayo wazazi wetu hata zamani walikuwa wanafanya. Naelewa sana maana yako, lakini kumbuka sana kwamba maisha haya tulionayo kwa sasa hivi ndio yanatusukuma kuwa katika hiyo. Zamani wazazi wetu hawakuwa na majukumu mengi, ndio maana waliweza kufanikiwa. Huo ni msamiati tu ambao tunaunda ili kupata kitu cha kusingizia. Mimi naona ulimwengu ni ule ule. Na mambo ni haya haya. Hamna kitu ambacho kimebadilika. Na yule ambaye atakaa ataona ulimwengu ni mpya, basi ni yule ambaye amezaliwa leo. Lakini kila kitu kiko sawa. Fikra zetu tu ndo zinazofanya tufanye hivyo, na si kitu kingine. Ana, tabia kesho kanisani tuwaje? Sawa. Mimi ningependelea kukutana na baba kanisani. Kweli mama, mimi nitapenda zaidi kwenda na baba kanisani. Tafadhali mwambie nyie wanangu maana. Sasa kwani vipi? Tutaenda kesho. Mimi sidhani kama nitakuwa na nafasi ya kwenda kanisani. After all, sioni kama kuna sababu gani nifanye hivyo wakati mimi maisha yangu yote. Sasa unataka kuniambia kwamba leo umemsahau Mungu wako eh? Hapana. Sisemi hivyo. Unamaanisha nini? Unajua nyewe wanawake mna imani nyepesi sana. Mwanzoni ulikuwa unanisimulia na kuniambia kwamba imani unanisimulia mambo yanayohusiana na imani za kichawi. Na ukaniambia kwamba unaamini japo hujawahi kuyaona. Sasa hivi unaniambia kwamba unayo imani ya Mungu. He. Mbona ni mseto aina yake? Ndio sisi tunakaa tunaishi katika dunia mbili tofauti. Conrad, Mungu yupo. Na tena ana njia nyingi sana kuonesha kwamba yupo. Thank you.
kukifanya ni kumpa nafasi aweze kutulia. Unajua hii ni kitu ambacho huwa kinatokea. It often happen. Kwa hiyo umpe tu nafasi ya kupumzika, atulie, asiwe na mawazo. Atale chakula cha kutosha, kila kitu atakuwa sawa kabisa, hakuna tatizo. Atakuwa safi kiafya. Hamna shida kabisa. If this is normal and it often happen. Kwa hiyo hakuna shida, atakuwa sawa kabisa. Haya, siku ya
leo nitakuwa nina shughuli nzito sana ya kupitia nyaraka mbalimbali muhimu kwa ajili ya kuwasilisha katika kikao kijacho cha bodi. Okay. Hivyo sitaji mwingine yeyote usini kwangu. Okay. Jaribu ku cancel appointment zote mpaka kesho tu, sawa? Sawa. Majira asubuhi polisi walileta taarifa hapa kwamba kuna basi la wanafunzi ambalo limeonekana limepaki nje ya mji, na ndani ya basi hilo kulikuwa na watoto wawili ambao walikuwa wamevaa sare za shule. Na polisi, kwa sababu walikuwa na taarifa hii, waliwachukua watoto hao kwa haraka kabisa na kuwaleta hapa. Pia walimjulisha mwalimu mkuu wa shule hiyo, ambaye alipofika hapa alithibitisha kuwatambua watoto hao. Tulipowapima watoto hao, vipimo vilionyesha kwamba watoto hao walikuwa tayari wameshapoteza maisha. Calm down. Na kitabibu hatukugundua tatizo lolote, na tunachoweza kusema kwamba ilikuwa ni kifo cha kawaida kabisa. Kwa hiyo hatukuwa na namna au jinsi ambayo tungeweza kufanya zaidi ya kuhifadhi
mili ya watoto hao. Bwana azilaze roho za marehemu Jimmy Conrad na Lisa Conrad mahali pema peponi. Kwa kuwa Bwana alitoa na Bwana ametoa. Kazi ya Bwana haina makosa. Jina la Bwana libarikiwe. Thank you.